Tutuangazie swala lingine ambapo matatizo ya kiakili yameathiri familia nyingi katika kaunti ya Mombasa, huku serikali ya kaunti hiyo ikisema imewahudumia zaidi ya watu 90 wenye matatizo ya kiakili katika muda wa mwaka mmoja uliopita. Maafisa katika kaunti hiyo wamesema hali hiyo inatokana na hali ngumu ya kiuchumi inayosababishwa na janga la COVID-19. Mwanahabari wetu Juni Karisa alijumuika na baadhi ya waathiriwa na kutuandalia ripoti ifuatayo. Mapema asubuhi katika sehemu ya Utange, eneo bunge la Kisauni, wahudumu wa bodaboda wanaotumia barabara ya Pendua walikumbana na mwanamume aliyekuwa na matatizo ambaye alikuwa akielekea kazini kutoka mtaa mmoja wa makazi ulioko karibu. Alikuwa akizungumza na nafsi yake huku akitoa nguo zake na kusalia uchi. Alipoulizwa maswali, alizua vurugu na kushambulia kundi hilo la watu kabla ya kuendeleza mchezo wa paka na panya nao. Baada ya makubaliano ya muda mfupi, watu hao waliokuwa na wasiwasi waliufunika uchi wake kwa kipande cha leso na kutafuta usaidizi kwa maafisa. Sinikuje nikae kwa mnazi shilingi ngapi? Maili chache kutoka sehemu hiyo, mwanamume wa umri wa makamu anakaa peke yake pembeni mwa kituo cha mabasi cha Bamburi. Jinsi anavyoonekana ni kuwa hajavaa vizuri. Maafisa kutoka taasisi moja ya kushughulikia watu wenye matatizo ya kiakili walijaribu kumwokoa, ila kwanza ni sharti ashawishiwe kwa kutumia sigara. Baada ya kumbembeleza kwa muda, akaitikia wito. Kuna wengine kadhaa wanaopitia mahangaiko sawia katika kaunti ya Mombasa, wengi wakiwa hawana uwezo wa kustahimili changamoto za kiuchumi zilizotokana na janga la ugonjwa wa COVID-19. Sana sana tena wale wanaugua ni wasomi, wamesoma. Tuko nao hata wana certificate, tukisema tuleta hapa tunazileta, lakini nafasi hawapati. Sasa ndo wanaingilia mambo ya hii group depression, hizi inakuwa sasa ndo watoto akili inageuka. Last year walifika 95 na about 40 wameweza kurudi back kwa familia zao na wanaendelea vizuri kwa sasa. Kwa hivyo tuko na wengine ambao wamebakia, ambao mpaka dakika hii hatujapata familia ambao tunaendelea nao. Kwa jumuisha katika jamii kumekuwa changamoto kubwa. Environment pia inachangia, saa nyingine mgonjwa anapona lakini kwa sababu pengine alifanya jambo pale mtaani ambalo si la kawaida anarudiwa tena. Mtu akisema jitolee huwa ni gharama, ndio wengine wana give up, wanawacha mtu anateseka. Sasa ile ugonjwa inanenea, inakuwa chronic ambapo haiwezi kutibia. Kulingana na zile madawa inabidi apate chakula cha kutosha ili aendelee na yale madawa, lakini katika zile family huwa hazijiwezi. Sasa mgonjwa kama yule anakuwa hana usaidizi wote nyumbani na wale maradhi anamrudia. Ningeomba jamii, endapo mgonjwa atachukuliwa asaidike kimatibabu, akirudi nyumbani asiogopewe kwa sababu pale alipotoka hakutoka bila. Wakazi wametoa wito kwa serikali kukinga familia zisizojiweza kupitia misaada ili kuzuia visa vinavyoongezeka vya matatizo ya kiakili. Saizi tunawachukua, tunawapeleka, tuna make arrangement ya kuchukuliwa sample kwa haraka, and then wakishachukuliwa sample hii wiki, Mungu akipenda, wataweza kupata vaccine, na yule ambaye atakuwa ameathirika tutamtenga kando na wengine tuweze kumwisolate. Tuomba sana kama serikali yazafika mashinani huko, tukae nao chini tuongee, na kama kuna kazi watupatie pia tuweze kuwa busy pia sisi. Juni Karisa Mbele nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa.